Hii inaitwa hashtag 411 za dunia, lakini ngoja ni kupeleke India, ambapo unaambiwa kwamba kule India wanalipa panya kama mahari, na hii imefanya bei ya panya kule India kuwa na bei ya juu zaidi kushinda hata kuku. Yani wakati sisi tunatumia mbuzi, ngombe, kondoo na wanyama wengine kama mahari, kule India wanapeleka panya. Ule panya unayomjua wewe, wanapeleka panya wengi na ndio wanaweza katumika kama mahari sometimes. Sasa naambia kwamba kila mwezi ama kila tarehe 7 ya mwezi wa March huwa wanaadhimisha tamasha ambalo linajulikana kama Yunang Aran. Katika tamasha hili la Yunang Aran, unaambia kwamba panya ndio huaga na piko kama chakula cha wageni wanaokuja nyumbani. Sasa kama ni mmoja kati ya watu ambao umeamua kutengeneza sherehe hii ambayo inajulikana kama Yunang Aran, ambayo huwa inafanyika na watu ambao wanapatikana katika kaskazini mashariki mwa India, unaandaa panya wako freshi kabisa, na katika vyakula ambavyo ama katika vitu ambavyo anga vinaondolewa katika mwili wa panya kufanywa kama chakula ni pamoja na utumbo, maini ya panya, miguu na mkia wa panya ambao anga vinapikwa, alafu vinachanganywa na pilipili, alafu naambiwa kwamba tangawizi kwa mbali. Hivi ni virutubishi tu ama vile vionjo ambavyo vinatumika kuweza kutengeneza huu msosi wa panya. Unaambiwa kwamba hiki chakula ambacho huanga kinapikwa kinajulikana kama bole balak uing. Bole balak uing ni chakula ambacho kinajumuisha utumbo wa panya, maini ya panya, miguu na mkia wa panya. Alafu of course wanaongeza na tangawizi pamoja na pilipili. Hii ni katika mapishi ya hawa panya. Kwa hiyo kama ni moja kati ya watu ambao natamani kwenda kuhudhuria hili tamasha la Yunang Aran ambalo huwa linafanyika na watu ambao wanapatikana kaskazini mashariki mwa India, jiandae kukutana na chakula kizuri kabisa ambacho kinajulikana kama bole balak uing. Hiki ni chakula ambacho yani ni exclusively panya tu. Utumbo wa panya, maini ya panya kidogo, wa kuchanganyia na miguu ya panya kwa mbali, mkia wake. Alafu mwisho siku kwa pilipili kwa mbali, mwisho siku pia kwekee na kijitangawizi. Nadhani kwamba utapenda. Mimi naomba kujua kitu kimoja. Je, wewe unaweza kukula msosi wa aina hii? Unaweza ukala panya? I don't know. Drop kwenye comment section pale chini uniambie, ili mradi mimi naitweze kwenda sawa. Hii inaitwa hashtag 411 za dunia. Mimi najulikana kama Ramakei.